wa Mungu is the one who has to come. Yeye ndiye alipaswa kuja and baptized na kwenda kubatiza with the Holy Spirit. Kubatiza na Roho Mtakatifu. John said he saw. Yohana sema kwamba aliona and he heard. Na akasikia the voice of God. Akasikia sauti ya Mungu talking to him. Ilikuwa inamzungumzia about Jesus. Kumhusu Yesu Kristo. But what did he do? Lakini alifanya nini? When he was in problems. Wakati alikuwa katika matatizo. Then he sent his disciples. Na akatuma wanafunzi wake. Go then to that place. Down. Shuka chini. Are you the one who is to come? Je, wewe ndiye ulipaswa kuja? Or should we expect someone else? Wala tumchunge mwingine. What a disappointment. Unaona mambo gani ya kudekuraje? John, Yohana, who saw Jesus Christ. Yeye ambaye aliona Yesu Kristo. You know in our lives, unaona katika maisha yetu, we have seen God. Tumemwona Yesu. Not only once. Sio mara moja. When you were at school, wakati uko katika shule, you were praying, God, can I pass this test? Wakati unakokuwazo unasema Mungu ndiweza kupita huu mtihani, and God will do it for you. Na Mungu anaifanya kwa ajili yako. You come to check and testify. Unakuja kanisani na unashukuru. When your child was sick, wakati unakuwa mgonjwa, you are praying to God, God can you please heal my child? Unamwomba Mungu ponyeshe mtoto wangu. And God will do it for you. Na Mungu anaifanya kwa ajili yako. And when you are having problems, na wakati unakuwa na matatizo, God came to you and rescued you. Mungu anakuja anakuokoa. By the time come. Lakini kuna wakati when you say, wakati unasema, was this truly God? Je, alikuwa tu ni Mungu kweli? Or was only my effort which I was doing? Wala ilikuwa tu ni nguvu zangu ndio nilikuwa nafanya. This is what happens to John. Hii ndio ilitokea kwa Yohana. A good preacher. Mhubiri mzuri. A prophet. Mnabii. A good leader. Mchungaji mzuri. But the question come. Lakini ulizo likakuja. Are you the one who is to come? Je, ni wewe ambaye ulipaswa kuja? I don't know which question you are asking Jesus yourself. Sijui wewe ulizo gani namuuliza Mungu wala Yesu. But I want to tell you something. Lakini natafuta nikwambie jambo fulani. That the only thing you can do. Ya kwamba kitu ambacho unaweza ukakifanya in life and you don't see the will of God. Katika maisha ambayo unafanya bila kuona mkono wa Mungu is to doubt the presence of Jesus. Iko ni kushakia uwepo wa Mungu. Is to doubt the presence of God. Ni kushakia uwepo wa Mungu. Is to doubt the hand of God. Ni kushakia mkono wa Mungu katika maisha yako. And what happens then? Na nini ambapo I am the one. Na Yesu akujibu ya kwamba mimi ndiye ule. Then he answered. Akajibu. Go back and report to John. Mwende na mwambie Yohana. What you hear and see. Yale ambayo mliona na yale ambayo mlisikia. The blind receive sight. Vipofu wanaona. The lame walk. Viziwi wanasikia na viwete wanatembea. Those who have leprosy are clean. Wale ambao walikuwa na ukoma wamesafishwa. And the deaf hear. Na wale ambao wanakuwa viziwi wamesikia. The dead arise. Na wafu wanafufuka. And the good news is proclaimed to the poor. Habari njema inahubiriwa kwa wamaskini. Blessed. Barikiwe. Is anyone yeyote doesn't stumble on account of me. Yule ambaye asiyeshaka asikuwa na mashaka kwa ajili yake. Hallelujah. Chief, but I want you to listen carefully to this. Wana Mungu unatafuta msikilize mzuri hii. You know, Jesus Christ said. Unajua Yesu Kristo alisema. This place will come down. Hii basi itakuja hapa chini. In this world. Katika ulimwengu huu. No one. Hakuna mtu. Was greater than John. Mwenye alikuwa mkuu kama Yohana. If you know that you are born of a woman. Kama unajua kwamba ulizaliwa na mwanamke. Then you are not a greater than John. Na hauko mkuu kumshinda Yohana. But John. Lakini Yohana. Stumbled on account of Jesus. Alikuwa na mashaka kwa ajili ya Yesu Kristo. And then Jesus said. Na Yesu anasema. Blessed. Abarikiwe. Is anyone. Yoyote yule. Who doesn't stumble. Yule ambaye asikuwa na mashaka. Whoever doesn't doubt Jesus Christ. Yule ambaye asikuwa na mashaka kwa ajili ya Yesu. That one is blessed. Na yule abarikiwe. Let me tell you my sister and my brother. Kaka na dada. If you don't doubt Jesus Christ. Kama haumshaki Yesu Kristo. Then you are blessed. Umebarikiwa. In whatever situation you are passing. Katika situation zote ambazo unazipitia. It will be temporary. Itakuwa ni ya kupita tu. But a blessing will come. Lakini baraka zinakuja mbele. If you have a problem of money right now. Kama unakuwa na shida ya pesa sasa hivi. Temporary. Iko itapita. Your money is going to come. Pesa zako zinakuja. If you have a problem of sickness like kama unakuwa na shida magonjwa sahihi. Let me tell you it's a time. Acha nikwambie kwamba ni ya kupita. Your healing is coming. Uponyaji wako unakuja. Yes. If you have a problem of school today. Kama kuna matatizo na masomo sahihi. Just believe. Amini that you are going to pass. Ya kwamba utaenda kupita. Hallelujah. Amen. And then we got out.
Na wakati unashuka chini, Jesus then after the disciple of John went. Na wakati wa mitume waliporudi, and then just start to say. Yesu akaanza kusema, talking about John. Akaanza kuzungumzia Yohana. And when you read, na wakati unasoma, in Luke 11, wakati unasoma katika kitabu cha Yohana 11, Luka 11 na 10. The Bible says, Biblia inasema, this is the one about whom it is writing. Na huyu ndiye anaandikwa kwa ajili yake hapa. I will send my message ahead of you. Ya kwamba nitatuma ujumbe wangu mbele yenu. Who will prepare your way before you? Yule ambaye atatayarisha njia yenu. Truly I tell you. Kweli nawaambia. Among those born of women. Kwa wale wote waliozaliwa na wanawake. There is no one rising any greater than John. Hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Yes. Na bado. Underline this. Upitie mstari hapa. Whoever is least in the kingdom of heaven. Yeyote ambaye ni mdogo katika ufalme wa mbinguni is greater than John. Atakuwa mkuu kumshinda huyo John. Amen, amen, amen. That is. Look at this now. Angalia hii isahi. John was chosen. Yohana alichaguliwa. Sent to prepare the way of God. Akatumwa kutayarisha njia ya Mungu. He was the one who baptized Jesus Christ. Yeye ndiye alimbatiza Yesu Kristo. What a privilege. Ilikuwa ni bahati ya namna gani? To baptize Jesus Christ. Kumbatiza Yesu Kristo. To hear the voice of God come from heaven. Kusikia sauti ya Mungu kutoka mbinguni. But still. Lakini mpaka hapo. John doubt the presence. Yohana alishakia uwepo wa Mungu. And then this is what happened. Na hii ndiyo ilitokea. The least in the kingdom of God. Na yule ambaye ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Greater than John. Yeye ni mkuu kushinda Yohana. Let me tell you something. Acha nikwambie. Don't look because I'm standing here preaching. Usiseme kwamba mimi nasimama hapa nahubiri. You may be greater than me. Utakuwa mkuu kunishinda. Don't look at those people calling themselves prophets. Usiangalie wale ambao wanajiita manabii. You may be a good Christian than them. Unaweza kuwa mtu mzuri kuwashinda. Don't look at those people are doing everything miracles. Usiangalie wale ambao wanafanya miujiza. You may be greater than them. Unaweza kuwa mtu mkuu kuwashinda. Because they live in the kingdom of God. Sababu yule yule ambaye kwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Is greater than John. Iko mkuu kumshinda Yohana. And John. Na Yohana. Was among all people were born with women. Na yeye alikuwa ni mmoja wa wale watu walizaliwa na wanawake. No one. Hakuna mmoja. No one in this earth. Hakuna mmoja katika ulimwengu huu. Has been greater than John. Ambaye alikuwa mkuu kumshinda Yohana. But the least in heaven. Lakini yule mdogo katika ufalme wa mbinguni. Is greater than him. Atakuwa mkuu kumshinda Yohana. So don't worry. Usijali. Your time is coming. Wakati wako unakuja. God will do everything for you. Mungu atafanya chochote kwa ajili yako. And you are going to be greater. Na utaenda kuwa mkuu. Than the one. Kushinda yule. Undermine you. Yule ambaye anakukumbusha. Like the least in this area. Yule ambaye anakuwa kama ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. And I think at the last page. Na mimi naamini katika kurasa wa mwisho. When we finish. Wakati tunamaliza. Go to the last page. Enda kwa kurasa wa mwisho. This one. Hii hapa. This is the scriptures about John and Jesus Christ. He ndiye anazungumzia juu ya Yohana na Yesu Kristo. John was the light. Yohana alikuwa ni mwangaza. And Jesus is the sun. Na Yesu alikuwa kama jua. John was the voice. Yohana alikuwa ni sauti. And Jesus Christ is the word. Na Yesu ndiye alikuwa neno. John was the friend. John was the friend. Yohana alikuwa rafiki. And Jesus Christ is the spirit. Na the spouse. Na Yesu Kristo anakuwa kama ni ndiye bwana harusi. John was the greatest among those born of women. Yohana alikuwa yeye ni mkuu kwa wale watu waliozaliwa na wanawake. Jesus is the first born. Na Yesu ni mzaliwa kwanza. Of all creation. Kwa wale watu walioumbwa. You know when the mother of Elizabeth visited the Mary, the mother of Jesus Christ. Unajua wakati Elizabeth alikuwa anamtembelea mama wa Yesu Kristo. The son in the womb. Mtoto katika tumbo. Jumped of joy. Aliruka na furaha. While Jesus in the womb. Wakati Yesu alikuwa katika tumbo. Was still quiet. Alikuwa kimya. You know there is something here. Kuna kitu fulani hapa. When John saw Jesus. Wakati Yohana alimuona Yesu Kristo. Still in the womb of the mom. Alikuwa ngali katika tumbo la mamaye. He jumped of joy. Akaruka na furaha. Because he saw the Messiah. Sababu aliona Masihi. Hallelujah. And then John came to prepare the way. Na Yohana alikuja kutayarisha njia. And the one who was preparing the way. Na yule ambaye alikuwa anatayarisha njia. Was Jesus Christ. Ni Yesu Kristo. What I want to tell you this happened. Yana mbona tafuta kuambia jioni leo.
something which can separate you with God. Ni kitu ambacho kinaweza kukutenganisha wewe na Mungu. Is to doubt in Jesus. Ni kushakia Yesu Kristo. And I believe. Na mimi naamini. That you are going to have a strong belief in Jesus Christ. Na mimi na kwamba unaenda kuwa na imani kubwa na Yesu Kristo. Because he's the only one. Sababu yeye ndiye mwenyewe. Who can help? Yeye anaweza kukusaidia in everything that you. Katika chochote unacho.